Na, New Lisa. Hello. Chai, chai. Chakula nani? Mbele kana zima. Ipesa kidogo ninapata. Wewe sijui unanionea wapi? Hamu na kule kwa jirani unakuja na kula yangu. Pesa. Unaongelea pesa. Eh? Wanaume wakiongelea pesa unaweza ongea? Unaweza jitoa? Ah, siwe ni kwa wao naomba nyako na pesa. Eh? Toka wende kwa wao naomba pesa. Nitaenda. Eh? Umechukua kuni nini kule shida hapa? Nimekutoa kwenu. Pagi ongea. Wewe ulinipendea nini? Ndio kane. Ulinipendea nini? I don't know what you're doing. Kazi kukula. Eh, acha kainja. Pia ajue shida iko Nairobi, acha kainja. Hata maziwa ni shawa kwa matiti. Wewe sijui mbuaje. Wewe ndio unaleta huko kwa ATM, unaleta huko hiyo maziwa. Enda. Ni nani wewe? Kazi ni kunaona tu kunaona. Watu huko nje na kwa mabwana mimi na kwa kwa. Hao ni watu huko nje, sisi tuko ndani. Hao ni watu huko nje chana nao. Watu gani? Hebu ndio nitio mtu. Ni mtu mgani wewe amesema hiyo kitu? Kwa kazi ama kwa. Naenda kutafutia ama. Uso pia ushanga. Mwana nyo meanza wewe. Mwana nyo meanza. Mwenye neza kupia kazi kama ata uso. Yawa. Hizi ni nini? Mtu na tuwana umetuko huku inje. Sindo tulibaki. Sindo tulibarikiwa na Mungu kwa ujui. Unaona, kazi ni kukula kukula. Hii pesa kidogo napata ndio nakula. Huu ni nani huyu? Pia wewe unaweza toka wani utafute. Gasia. Tena mtimu kavu. Msije kahegemea nani ashapata nite tule mana kwetu tabu na shida zishakolea ama ni dhambi zangu but mi usali daily lini zamu yangu ama nisha freli. When you forgot and you ready, nyana metangu jadi. Vipi mitachi ntakithi, kiwasi na kazi. Kila kona vikini, nisha hitwa dijambazi. Nini changu kipaji, talisha hadi tamati. Hivi nauliza Mola, nileni, lini tapate changu. When you forgot and you ready, nyana metangu jadi. Vipi mitachi ntakithi, kiwasi na kazi. Kila kona vikini, nisha hitwa dijambazi. Lini changu kipaji, talisha hadi tamati. Hivi nauliza Mola, nileni, lini ntapate changu. Ndugu, pole kwa sasa. Najua ni machungu lakini naomba usikie haya. Habari yako mzee? Salama. Alikuwa anaonijaje?
Kani za kapata kakazi, hivya na kakata kumuni yoyote tunza. Ya fanya pale. Nime tabuda lakini nime mbuwa nirudi. Sani kwa nuna hapa kani za saidia fadhali. Oh, jee fanya kata. Nizai, najiota nyumba sa sikina nenda kumuni. Yungi tafadhali, nime omba tafadhali. Hile ni tapuja lape ya kumuni. Hiyo naeza, naeza mzana. Hiyo Dunia rangi rangile tena mutimu kavu. Msije kahegemea, nani ashapata nitetule. Mana kwetu tabu, na shida zishakolea. Ama ni dhambi zangu, but mi usali daily. Lini zamu yangu, ama nisha freli. When you forgot and you ready, nyala metangu jadi. Vipi mitaji ntakithi, kiwasi na kazi. Kila kona vikingi, nisha hitwa dijambazi. Lini changu kipaji, talisha hadi tamati. Hivi nauliza Mwambia lete pesa ya nyumba ama nyumba yenu itageuza bafu. Umesikia? Sawa? Afanye nini? Lete pesa ya nyumba. Hii nyumba mtapata ikiwa bafu. Ama mtenda mwishi huko kwa tuanja. Kuleta mchezo. Hodi! Hodi! Hodi hapa! Hodi hapa! Acha nifunge na kifuli. Ndio atajua. Unataka nibishe mara ngapi ndio ufungue? Unaikonga hivyo na nguvu sije next time utabisha kati na. Next time nitabisha hapa ama next time hii nyumba itakuwa. Huyo kijana wangu ako wapi? Kijana wangu wako wapi? Nikimwadapt. Wewe ni bibi yake ama unaishi naye? Mimi ni dada. Oh. Mnataka muishi bure Nairobi, si ndio? Mnataka muishi bure Nairobi? Eh? Bwana yako naye anatembea na wasichana huko. Ati anatafuta kazi. Anatafuta kazi ya nini? Ndio yeye alikuandika kazi ya kumhamisha. Leo mnalala nje. Leo mnalala nje. Sawa. Uwezi hapa si children's home. Mm-hmm. Unakuja ati unataka kuishi bure. Hao majirani wengine wanatoa pesa wapi ya kuwalipa? Wajaniambia. Na umevaa nyororo kwa shingo. Ni nini inaendelea? Nini inaendelea wewe unatoka kwako unakuja kuongelea kwa mtu ambaye utamlipia nyumba? Na harufu inanuka hapa. Ni hao watoto wenu wananuka kwa plot. Wamejaza harufu kwa plot. Hata watu hakuna maintenance za kuja wapi ya kwa plot. Toka hapa. Ona vinyo mtoto ananuka kwa plot. Babake atake kulipa pesa, kulipa rent. Umuoshe basi. Na mmoja mimi ni mama yake, ndio mama yake hapa amesimama hapo uone vinyo mama yake anaongea. Kazi kutetea tetea bwana yake naye hataki kulipa nyumba. He? Pigia bwana yako mwambie nipe pesa. Unataka gani kutetea? Nyinyi si watoto wangu ati niwaeke hapa ati hamtaki kulipa nyumba.
Pigia bwana yako saa hii. Hata mtoto wako anajuta kuzaa. Pigia bwana yako saa hii. Bibi angalia ameacha bibi hapa. Angalia venye bibi yake yako. Bibi anakaa kama bwana. Hao ndio wale wanawake wamekimbilia ndoa. Wamekimbilia. Shida imewakula. Shida imewatwanga. Pigia bwana yako haraka, sitaki mchezo. Toka hapa. Toka. Enda kana ule mama baba yako mnyataki kulipa rent. Alafu unamtetea tetea na matuta. Pigia haraka. Hamtakuwa mna Haraka, chukua simu. Ongea. Hello. Mama pe. Baba pe hawa. Nataka kuja hapa hawa, amefunga mlango hawa. Umeongea naye? Nimeimba naye. Leo nakuja kuchukua pesa. Kama kuna tafuteni penye mtaenda. Wewe unaweza kaa kwangu. No, wewe unaweza kaa kwangu. Yeye atakaa wapi? Nakwambia. Yeye atakaa wapi? Ukitaka. Hakuna kitu nataka. Ati nini? Kuja hata nyumba. Ndio, nitafunga. Nitafunga mtafute pale mtaka. Pesa kidogo. Mnataka kidogo na masuti za shilingi. Pesa kidogo hawa watu wanatoa wapi? Na masuti za shilingi na kuja kunyesha. Hizi nyenye mnafanya na vaa suti za shida juu mtaki kulipa nyumba. Kwani hizo pesa zingine unapata unapeleka wapi? Nyumba ni ya plot ni yangu. Na kitesho plot ni yangu. Pesa unapata unapeleka wapi? Kiateka mzima kama wewe. Mwanamke. Chunga mdomo. Chunga mdomo. Na wewe jua hii kifuli ni kubwa kuliko hii mdomo yako unapanua. Mwangalie. Narudi kuchukua pesa ya nyumba. Nakuja kuchukua. Kujia na nyumba. Peleke landlord. Hii nyumba yenu hii. Pelekesha huko. Hii nyumba yenu hii. Enda, kwani unadhani wewe ni nani? Baba jikubwa hata nje. Wasichana shida mwatwanga. Wamekuja Nairobi wamepata wanaume wenye pia shida na twanga. Wewe mwenye shida inaswaga uko wapi? Ongea. Kugongea tu watu mlango. Hii ndio msema kweli. Ehe. Ndio wewe msema kweli hapa. Unatetewa hapa. Wasichana wananuka. Mume wenu hana pesa. Dunia rangi rangi le. Tena mtimu kavu. Msije kahegemea. Nani ashapata nitetule. Mana kwetu tabu. Na shida zishakolea. Ama ni dhambi zangu. But me usalitaili. Lini zamu yangu. Ama nisha freli. Kwani ufukara nyurithi. Niala metangu jadi. Vipi mitaji ntakithi. Kiwasi na kazi. Kila kona vikini. Nisha hitwa dijambazi. Lini changu kipaji. Shahadi tamati. Hivi nauliza Mola. Ni lini. Lini ntapate changu. Ni lini. Basi Mola niambie. Ni lini. Oh Mola. Nieleze basi. Ni lini. Ndugu, pole kwa sasa. Najua ni machungu lakini naomba usikie haya. Maisha ni wembe, pande zote zina makali. Tena haunolewi yeti ubutu tuutarajie. Nayolonga si msamiati kwenye mziki nipe akili. Unayoyapitia ni mengi tena machungu. Ila kwa mtazamo mwingine ni machache mno. Mara kadhaa umejiita maskini. Ila naomba ni kuambia wewe si maskini kamwe. Unaoishi nao ndio maskini na ukiwatia akilini. Utakuwa hivyo, sitaki. Basi niambie. Siri yoyo, ndo nisife moyo. Amka, fanya atakao kusimamisha bila idhini ya mtu. Amka utazame kesho yako achana na jana. Pia usiangalie leo, haupo tena. Na usitegemee kesho, kwani kesho ina mwenyewe. Kwani fukara nyurithi, niana mitangu jati. Vipi mitaji ntakithi,
nikiwa sina kazi, kila kona vikingi, nishahitwa ati jambazi. Lini changu kipaji, talisha hadi tamati. Hivi nauliza Mola, ni lini, lini nitapata changu. Pate changu.